mtazamaji wa WRMTV, huyo ni mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugio, ameweza kufika katika kituo hiki cha kulelea wazee wasiojiweza. Kabla mtumishi wa Mungu kuanza huduma siku ya kesho katika kanisa la WRM Bagamoyo, ameona ni vema kabisa aweze kuwatembelea watu ambao wenye uhitaji. Kama ambavyo umeweza kuona, hawa ni wazee ambao wana uhitaji, wenye mazingira magumu. Kwa hakika hizi ndizo kazi ambazo Yesu Kristo amemtuma mtumishi wake Chief Prophet Nicholas Ugio. Tuweza kukujuza kila ambacho kinaweza kuendelea mahali hapa chini ya mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugio. Habari zenu. Kwema, mimi naitwa Nabii Suguye. Nimewakumbuka sana. Nikasema nije niwaone mama zangu na bibi zangu. Na natamani sana ni furahi na nyinyi kidogo tu kwa kile ambacho Mungu amenijalia. Kwamba naomba mpokeza wadi yangu kidogo. Na nimekuja huku kwa ajili ya mkutano wa neno la Mungu. Nikasema nisifanye hivi bila kula na nyinyi. Kwa hiyo naomba mkipokea nitakachowapa, basi nataka sana dua zenu ili Mungu aweze kunisaidia na kuyafanya. Sawa eh? Basi na hawa ni watendakazi na mimi tuko hapo pamoja hapo Bagamoyo Ukuni, mtaa wa Ukuni pale. Karibu na chuo cha SLADS. Ndio nitakuwa nafanya kesho mkutano pale. Ndio. Kwa naomba basi tuwapatie. Mtazamaji wa WRMTV, walioko mbele yangu ni wamama pamoja na wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu, na mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugio, kabla ya kuanza mkutano siku ya kesho, ameweza kuwatembelea wazee hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu, na ameweza kuwapatia vitu mbalimbali kiwemo chakula kama vile mchere, sukari, maharage, mafuta, sabuni na vitu vingi vingi sana. Na sasa ninazungumza na moja kati ya mzee ambaye ameweza kupata vitu hivi. Mama, habari yako? Salama. Unaitwa nani na wewe ni mkazi wa hapa? Mimi naitwa Majuma Hasani, ni mkazi wa hapa Bagamoyo. Na kituo chenu kinaitwaje ambacho mnalelewa hapa? Dunda. Kinaitwa Dunda. Ndio. Na umekaa hapa kwa muda gani? Na miaka mingi. Miaka mingi umekuwa ukilelewa hapa? Nitoka miono. Leo mmepata neema, mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugio ameweza kuwaleteeni zawadi kama ambavyo mnaweza kuona mbele yenu. Unazungumziaje zawadi hizi ambazo mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugio ameweza kuwapatia? Mungu anjalie. Alhamdulillah. Ngoja nizungumze na mama hapa. Mama, unazungumziaje zawadi hizi ambazo mmepata kwa Chief Prophet? Mimi nashukuru, asante sana. Mungu amipe imani na mzidi kuendelea na maisha. Na mimi ni mkazi hapa Bagamoyo, niko hapa kwa miaka mingi, nimezaa hapa na majukundu hivyo tena. Wengine tuseme waliokwenda mbele ya haki wapo, lakini ndio umebaki mie sasa. Na karibisha sana kwenye mkutano siku ya kesho. Saa ngapi? Saa 8 inshallah. Na mama, kina bibi, nashukuru kupokea zawadi zetu. Hebu nitanisomee dua basi. Mungu akubariki kwa baraka za Bwana Mtume na mashehe na masharifu wote, upate riziki wote yenye mlikuja hapo kutupa riziki. Tunashukuru sana. Tipu ingine mtuete kushinda hii. Alafu mje kutuona majumba yetu mabovu. Mnyazi, Mungu akupeni moyo na mtujue leo na kesho eh. Asante baba. Mnyazi, Mungu akupeni na akupeni nyoyo, mtufae leo na kesho eh. Asante, tunashukuru anatu eh. Mnyazi Mungu babangu akubariki. Hichi kidogo akupe kikubwa kuliko hichi. Utukumbu. Mungu amejalie salama, ameondolee heri, ame kila kitu. Atakayetoka kuna mabaya yeye mwenyewe amrudie mwenyewe kwa mwenye Subhana Jalla. Inshallah. Alhamdulillah. Nashukuru sana.
niwatakie furaha njema nyumbani, mufurahi vizuri. Salimini sana familia. Kamfanyie dua. Ndio shehe. Asababu Mwenyezi Mungu amekujalieni kuleta baraka hii. Mwenyezi Mungu Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil hasana wa qina adhabannar. Rabbana ufil lana anta maulana. Ya rabbi, tunakuomba uwajali watu hawa, uwape riziki kama iko juu shaka majamvua, uondolee maradhi, uondolee matatizo. Mwenyezi Mungu, kama ni taasisi basi iendelee, kama ni shirika basi liendelee. Mwenyezi Mungu atukirimu, wape afya, wape nguvu, wape kila laheri, uondolee mitihani. Sa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Alhamdulillah bil alamin. Shukrani. Asante sana. Na mtazamaji wa WRM TV, sasa hivi tuko na diwani wa kata ya Bunda na tunazungumza naye wakati huu kujua amepokeaje zawadi hizi ambazo mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugwe ameweza kuwapatia wazee ambao wako katika kata yake. Tafadhali sana, naomba ujitambulishe jina la. Naitwa Hafsa Juma Kilingo, diwani kata ya Dunda, almashauri ya Bagamoyo. Binafsi nashukuru sana, nashukuru kwa namna ambavyo wenzetu hao wameweza kutambua mahitaji ndani ya maeneo yetu. Wamegawa vifaa walivyowagaia wazee wetu wapatao 15. Kwa hiyo tunashukuru, vitawasaidia kwa kweli, na tunazidi kuwaombea wenzetu wao pale walipopunguza, basi Mwenyezi Mungu awajalie wapate zaidi ili siku nyingine waje waone na wengine zaidi yao. Tunashukuru sana. Haya, unawaambiaje sasa wakazi wa mji huu wa Bagamoyo, kwa maana mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicholas Ugwe atakuwa na mkutano kuanzia siku ya kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Unawaambiaje watu wa wakazi wa mji huu wa Bagamoyo? Binafsi nawaambia wale watakaopata nafasi ama wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuja kushiriki kwenye mkutano ambao utafanyika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, karibuni sana mje msikilize neno la Mungu. Asante, ni kushukuru sana mheshimiwa diwani. Asante sana, karibuni sana. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.